He is a God of covenant. When he say you will not die, you will not die. When he say you will make it, you will make it. No matter what happened to you, no matter who stands before you, his word will be fulfilled. I say his word will be fulfilled. Worship your King of God. You are worthy of praise. Oh, worship you, worship the Lord, worship the Lord. Just open your mouth and worship Him. Worship the Lord with your own words. Father, we worship you this afternoon, this morning. We honor you again this morning. We love you, Jesus. Do something in our life again. Honor your word. And bless some people here, Lord. We humble ourselves in your presence. We pray your joy to come down. Gracious Father, merciful Lord, we thank you. Lord, we honor you. Rababa shanda babari bokanta babari ando. Rikata babari babosi. Have your way in this service again. We thank you for the privilege to be among the land of the living, so we can honor your name, we can glorify your name. Jesus, we love you. You are the only God who was, the God who is, and God who is to come. The Almighty and the only one God of Israel. We trust in you this afternoon and this morning. We trust in your word. We believe in your name. We know that all things work together for good. The God of the covenant, you will not let your covenant go free. You shall follow your word, and you fulfill your word in the life of your people. And this morning we stand before you again to ask your mercy. Mercy, Lord, for our life, for our spiritual life, have mercy. For our psychological life, our physical life, our marital life, in the affairs of this life, oh Lord, we cast our burden unto you. You are a caring God, and today you care somebody. We bless your name. Thank you, Jesus. Confirm your word in the life of your people. Lord, I pray that you take all the glory for the manifestation of your work in the life of your people. Let the kingdom of God come, and Father, let your will be done. We honor you again. Thank you, Lord. Jesus. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike.
Hallelujah.
mema. Huyo Yesu ndio mana mimi. Na angapi wanajua hiyo neno? Kweli? Yes. Ebu nione kama mnajua. Nitajua kama mnajua hiyo wimbo wakati tunaimba. Nitajua. Yes, I'm your man, I'm your man.
Yesu kuna kila kitu. Hey! Angalia mtu mwambie ndani ya Yesu kuna kila kitu. Hallelujah. That's a very, very powerful confession. You may be seated. The Lord is good. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Chai. In him there is everything. Ah, ndani yake kuna kila kitu. Amen. Amina. Those of you in him, nyinyi mlioko ndani yake, continue to trust in him. Endeleeni kumtumainia. Because in him, manake ndani yake, we receive our fullness of human being. Tunapokea ukamilifu wetu kama wanadamu. Amen. Amina. Because the Bible says in him we have our being. Manake Biblia inasema ndani yake tuna uzima wetu. In him we move. Ndani yake tunatembea. He is the fullness of everything. Yeye ndio ukamilifu wa kila kitu. Am I talking to somebody here? Jeno ongelesha mtu hapa. He is the fullness of everything. Yeye ndio ukamilifu wa kila kitu. Whatever you need is found in him. Chochote unahitaji kinapatikana ndani yake. Can I hear amen? Jeni sikia amina. And I pray that your amen will be very strong. Ninaomba kwamba amina yako itakuwa yenye nguvu. Let the Lord, wacha Bwana, be gracious to you this afternoon. Akawe mwema kwako mchana wa leo. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Lift up your left hand and say, Lord, favor me today. Favor me today. By your word. Maneno lako. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amina. I want to share a little bit on the benefits of the covenant of favor. Ninataka kushiriki kidogo kwa zile faida ambazo zinapatikana katika kibali, kuwa na kibali. The covenant of favor. Nadhiri ya kibali. Amen. Amina. I want to talk to you about the benefit of the covenant of favor. Ninataka kukuongelesha kuhusu faida ambazo zinapatikana katika agano la kibali. I remember last time I spoke to you about the God of a covenant. Nakumbuka mara ya mwisho nilikuongelesha kuhusu Mungu wa agano. And I tried to explain to you some different types of covenants in the Bible. Na nilijaribu kukufafanulia tofauti tofauti ya agano katika Biblia. There are some I didn't mention, but majority of them I mentioned to you. Kuna zingine sikutaja lakini nyingi nilitaja. We had a covenant of God and Adam. Tulikuwa na agano katikati ya Mungu na Adamu. When he created man. Alipomuumba mwanadamu. It's called Adamic covenant. Inaitwa agano la Adamu. And then we had the second covenant, Noahic covenant. Tulikuwa na agano la pili ambalo la Noah. After the failure of man, baada ya kuanguka kwa mwanadamu, the seventh man who is Enoch interceded before the Lord. Mtu wa saba ambaye ni Enoka alifanya maombezi mbele za Bwana. He was an intercessor. Alikuwa ni muombezi. The Bible says he prayed until he was not. Biblia inasema aliomba mpaka akapotea hakuonekana tena. If you are a prayerful person here, you are a worker with God. Kama wewe ni muombezi mali hapa, wewe ni mtendakazi pamoja na Mungu. And therefore anytime you may disappear. Na hivyo wakati wote unaweza potea. So don't be afraid to disappear. Kwa hivyo usiogope kupotea. You are disappearing is
is disappearing from the things of the world. Kupotea kwako ni kupotea kutokana na mambo ya ulimwengu. So after intercession of Enoch, the 70 man, baada ya maombezi ya Enoch ambaye ni mtu wa saba, there came a man called Noah. Kulikuja mtu ambaye anaitwa Noah. Now the Bible says, and Noah found favor in the eyes of the Lord. Biblia inasema Noah alipata kibali machoni pa Mungu. And then God made a covenant with Noah. Mungu akafanya agano na Noah. And that is what is called Noahic covenant. Na ndio inaitwa agano la Noah. And then from there, Noah took a wine and slept naked. Na kutoka hapo Noah akachukua kileo na akalewa akalala uchi. After 100 years ministry. 120 years in the ministry. Baada ya miaka 120 katika huduma. He was a preacher of righteousness. Alikuwa ni mhubiri wa haki. He had 3 sons. Alikuwa na wana watatu. So after the ministry of righteousness in 120 years, baada ya huduma wa haki kwa miaka 120, he drank the grapes and slept naked. Akakunywa msaituni na akalala uchi. It's a secret there, I'll reveal to you. Kuna siri hapo nitawafunulia. The meaning of that word is that there is no perfect man in the world. Maana neno hilo ni kwamba hakuna mtu mkamilifu katika ulimwengu. That is the meaning of that. Hiyo ndio maana neno hilo. There is no pastor who is a perfect preacher. Hakuna mchungaji ambaye ni mkamilifu ambaye ni mhubiri. There is no bishop who is perfect. Hakuna askofu ambaye ni mkamilifu. There is no an evangelist who is perfect. Hakuna mwinjilisti ambaye ni mkamilifu. No apostle who walked upright before God. Hakuna mtume ambaye alitembea kwa haki mbele za Mungu. Perfectly. Kamilifu. There is no prophet who ever walked perfect before the Lord. Hakuna nabii ambaye alitembea kwa usawa mko kamilifu mbele za Bwana. Every man that the Bible mentioned, God has used him, they had shortcomings. Kila mwanadamu ambao Biblia imemtaja, Mungu amemtumia lakini walikuwa na upungufu wao. Are you listening to me? Unanisikia? Up to today, mpaka leo, there is no perfect preacher. Hakuna mhubiri mkamilifu. Every preacher, they have their battle, they fight. Vile kila mhubiri ana vita vyake anapigana navyo. Because of their weaker point. Kwa sababu ya maeneo yao ambayo ni dhaifu. So every human being, they have a weaker point. Hivyo kila mwanadamu ana sehemu yake udhaifu. So Noah, after preaching 120 years. Noah baada ya kuhubiri miaka 120. And the ministry was a ministry of righteousness. Na huduma yake ilikuwa ni huduma ya utakatifu ama ya haki. The word of God says he slept. After drinking the wine of grapes, he slept naked. Neno la Mungu linasema kwamba baada ya kunywa kileo cha msaituni alilala uchi. No matter how holy you are today. Haijalishi jinsi mtakatifu ulivyo. Or how righteous you are today. Jinsi mtakatifu ulivyo. There is a time in life space. Kuna wakati utakuja katika maisha. Where you become weak. Wakati utafanyika mdhaifu. And that's why everybody needs one another. Na ndio sababu kila mmoja tunahitaji mmoja kwa mwingine. Because you will never go perfect to the end. Manake hautaenda mkamilifu mpaka mwisho. Your weaker point will draw the grace of God in your life. Sehemu yako ya udhaifu inahitaji wa neema ya Mungu maishani. Every minister that you mention in the Bible, kila mhuduma
ambayo unaona katika Biblia. All of them they had shortcomings. Wote walikuwa na mapungufu. Adam fell after his wife gave him a fruit. Adamu akaanguka baada ya mke wake kumpa tunda. Noah slept naked. At the time he finished ministry. Noah naye akalala uchi baada ya kumaliza huduma. Moses was a stammerer and a big anger in the bosom. Musa naye alikuwa na hasira na akawa na kigugumizi. Abraham was a liar. A minister who is a liar before God. Adam naye alikuwa ni mhuduma aliye muongo. Peter was a coward man. Petero naye uoga usiseme. Paul was a murderer. Paulo naye alikuwa ni muuaji. David was a fornicator and a murderer. Daudi naye usiseme usharati na kuuaji ndani yake. Any minister you mention the Bible. Kila mhuduma yeyote ambaye unataja kwa Biblia. That you know God used them mightily. Na unajua Mungu aliwatumia kwa nguvu. All of them they have shortcomings. Wote walikuwa na udhaifu wao. So I want you to encourage yourself. Sasa ninataka ujitie moyo. Don't look at your weaker point. Usiangalie sehemu yako ya udhaifu. You are weak because you are a human being. Wewe ni mdhaifu kwa sababu wewe ni mwanadamu. There is nobody listening to me today who is God. Hakuna yeyote yule ambaye ana nini kama Mungu. All of you are listening to me because you are a human being. Nyinyi nyote mnanisikiza kwa sababu nyinyi ni wanadamu. The word human means humans. Neno mwanadamu ina maana upungufu. It means dust. Ina maana inamaanisha udongo ama and there is no dust that is perfect. Na hakuna vumbi ambayo ni kamilifu. Are you listening to me? Unanisikia? So in the walk with God. Neno na Mungu. I say in the walk with God. Katika kutembea na Mungu. Do not focus on your weaker point. Usitilie manani katika udhaifu wako. Look at your strength. Atilia manani katika nguvu zako. Because God will never look at your weaker point. Manake Mungu kamwe hataangalia udhaifu wako. God always look at your strength. Mungu kila wakati anaangalia katika nguvu zako. He will never focus on your negative. Kamwe hataangalia kinyume chako. He always focus on your positive. Kila wakati anaangalia katika uzuri wako. So it is only men that look at your negative. Ni wanadamu tu ndio wanafuatilia udhaifu wako. Men look at your weaker point. Wanadamu wanaangalia udhaifu wako. And when they discover your weaker point. Na wanapogundua udhaifu wako. They want to use it to bring you down. Wanataka kuitumia kukuvuta chini. But I'm here to tell you today God is your promoter. Niko hapa kukuambia kwamba Mungu ndiye anakuinua. He will use your weaker point to promote your life. Atatumia sehemu ya udhaifu wako kuinua maisha yako. The Bible says where sins abide more. Biblia inasema kwamba mahali dhambi inakuwa nyingi. The grace is released more. Neema nayo inashindia kwa wingi. Receive the grace of God in the name of Jesus. Pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu. I say in your weaker point. Ninasema katika sehemu yako. Receive more grace. Pokea neema kubwa. So that you can run the race of life. Ili ukakimbie kiambio za maisha. Somebody say amen. Mtu sema amina. I say somebody shout amen. Nasema mtu pasa sauti sema amina. So Noah slept naked. Hivo Noah akalala uchi. And God covenanted with him. Na Mungu akafanya naye agano. And it's called the Noahic covenant. Ambayo inaitwa agano la Noah. Then from there God prepared a covenant with Abraham. Kutoka hapo Mungu akaandaa agano na Ibrahim. Therefore it's called Abrahamic covenant. Na inaitwa agano la Ibrahim. You know when he went to Egypt. Unajua wakati alienda kule Egypt. And the king of Egypt asked him. Na mfalme wa Egypt akamuuliza. Whether Sarah is his wife. Kama Sara alikuwa ni mke wake. And he says no, it's my sister. Akamwambia la hasha, ni dadangu. That's how Abraham became a liar. Hivyo ndivyo Ibrahimu kafanyika muongo. He lied before Abimelech after working with the Lord. Alidanganya kwa mtu huyo Abimelech baada ya kutembea na Mungu. Because he was afraid to die. Manake akaogopa kufa. How many of you are ready to die for their wives? Ni wangapi wenu mko tayari kufa kwa ajili ya wake zenu? Let me see by your hands. Hebu nione mkono. Because true love is about he can die. Manake upendo wa kweli unaweza kufa. How many of you are ready to die because of your wife? Ni wangapi walio tayari kufa kwa ajili ya wake zao? Do I have any? Niko na yeyote. How many wives are ready to die for their husband? Ni wangapi wake wako tayari kufa kwa ajili ya waume zao? Do I have any? Je, ni na yeyote? So I want to tell you something. Nataka kukuambia kitu.
A day that you are talking to a woman that I love you and she says I love you. Listen to me. Sikiza. It is called a game of life. Inaitwa ubadili wa maisha. Are we together? Tuko pamoja. I am the altar preaching the word of God. Niko madhabahuni na ubiri neno la Mungu. And I don't have to mix with the jokes. Na sitaki kuchanganya na michezo ama mizaha. You look at your man and you tell the man I love you. Siku ambayo unaangalia mume wako alafu unamwambia nakupenda. And the man tells you I love you too baby. Na mume anasema nakupenda sana mtoto. It is a game of life. Nakwambia ni mizaha ya maisha. It's not the truth. Before God. Hakuna ukweli hapo mbele za Mungu. It's a game of life. Ni michezo ya maisha. Let me show you the truth before God that cannot be fulfilled with men. Wacha nikuonyeshe ukweli mbele za Mungu ambaye haiwezi timizwa na wanadamu. Husbands, mume waume, love your wives. Wapendeni wake zenu. As Christ loved the church. Vile Kristo alipenda kanisa. And he died for the church. Na akakufia kanisa. How many men can die because of their wife? Ni wangapi waume wanaweza kufa kwa ajili ya wake zao? Do we have that level? A man is ready to die for his wife. Je, kuna mpaka kufika hapo mwanamke mwanamume akaweza kufa kwa ajili ya mke wake? Can you talk? Is it true? Je, ni kweli? Has it happened somewhere? Je, kuna yeyote, mume yeyote? I'm ready to die. Niko tayari kufa. One day I was watching somebody. Siku moja nilikuwa natazama mtu. On the internet. Kwa internet. I saw people exchanging romantic words. Nikaona watu wanabadilishana maneno ya mapenzi. And then they hold together, they start walking. Alafu wanashikana mikono wanaanza kutembea. They stand together somewhere. Alafu wakasimama mahali pamoja. And these fake men, they came. Na mtu huyu muonga akakuja. Killers. Wale yani ule mchezo walikuwa naigiza. Hold the gun. Wakashika pistol. Hey, wakasema hey later. They grabbed the purse of a woman. Wakachukua kipochi cha mwanamke. And the man ran away. Mwanamke akasema miguu niponye. And the woman was not able to run away because of fear. Na mwanamke angeweza kimbia kwa sababu ya uoga. And she remained like this. Alibaki akashanga. And the man said, "Come." Wakasema njoo. And he said, and the man is hiding. Mwanamke akajificha. So that hoodlum, the man, the killer. Sasa yule muuaji, yule mwanamume. He looked at the woman and said. Akaangalia yule mwanamke akamwambia. Who is that man to you? Yule mwanamume ni nani kwako? He said, my fiancé. Akasema ni mchumba wangu. He said, you don't have a fiancé. Akasema wewe una mchumba. Sit on the bike, let's go. Ebu keti kwa pikipiki twende. Take your purse. Hiyo achukua kipochi yako. It's not a man who is supposed to marry you. Yule si mwanamume mwenye anafaa kukuoa. Look at that. Angalia hiyo. You run away. Alikimbia. You leave your beloved woman. Unaacha mke wako mpendwa. Do you know why people in their heart they have no that level of love? Unajua ni kwa nini watu mioyoni mwao hawana upendo kiwango hicho? The world has provoked people. Nakwambia ulimwengu umeharibu watu. Ama umechanganya watu. People that you are supposed to believe with all your heart. Wale watu ambao unafaa kuamini na moyo wako wote. You can't believe them anymore. Huwezi waamini tena. When I was growing up. Nilipokuwa ninakuwa. Let me tell you what I used to know. Wacha nikuambie kile ambacho nilikuwa najua. I used to know that women cannot steal. Nilikuwa najua kwamba wanawake kuiba ngo hawawezi iba. Honestly. Ukweli. When I was growing up. Nilipokuwa nakuwa. 1980s. Hiyo miaka 80. Early 90s. Miaka 90 mapema. I thought that women cannot. Nilifikiria kwamba wanadamu kuiba wanawake kuiba hapana. And I always thought that when a woman open her mouth to speak. Na nilikuwa nakafikiria kwamba mwanamke anapofungua kinywa chake kuongea. It is 100% true. Ni ukweli 900. In primary school, I used to favor girls. Kwa shule ya msingi nilikuwa na anapatia wasichana kibali.
Because whenever they speak against a boy, I knew they are speaking the truth. Now what did I know? That the champions of liars, deceivers, robbers, 419 are women. Ni wanawake. Yes. Ndiyo. I didn't know. I'm not talking about you. Ah, sionge kuhusu wewe. You are a believer. Wewe ni mwamini. I'm talking about normal women. Naongea kuhusu wanawake wa kawaida. 2 days ago, I had one in my office. Siku mbili zilizopita nilikuwa na moja afisini kwangu. She told me I don't care about my husband. Akaniambia mimi mume wangu simjali. Even if he dies. Hata akifa. I will go on with my life. Nitaendelea na maisha yangu. I wish that you don't marry such a woman. Ninaomba usiolewe usioe mwanamke wa aina hiyo. And men, if you don't want to meet such women. Na wanaume kama mtaki kukutana na wanawake wa aina hiyo. Enter a covenant with God. Ingia katika agano na Mungu. These men should be for men, a lot of them. Amen. Amen. Amina hii inastahili kuwa ya wanaume. Okay. Sawa. So Abraham, Ibrahimu, made a covenant with the Lord. Akafanya agano na Bwana. And it's called Abrahamic covenant. Ambayo inaitwa agano la Ibrahimu. Ibrahimu. And then the Lord made a covenant with Moses. Bwana akafanya agano na Musa. And it's called Mosaic covenant. Inaitwa agano la Musa. And the Lord made a priestly covenant with the Harons. Na Mungu akafanya agano la kikuani na Aruni. And it is one of the covenant that all of us who are pastors, we are standing on. Na ni agano moja wapo sisi ambao ni wachungaji tunasimama kwalo. The priestly covenant. Agano la kikuhani. Which the Lord Jesus came ambayo, and fulfilled as a high priest. Ambayo Bwana Yesu alikuja akatimiza kama kama kuhani mkuu. Kuhani mkuu. Amen. Amina. So we have the Davidic covenant. Hivyo tuna agano la Daudi. Which is a covenant of salt. Ambayo ni agano la chumvi. This covenant of salt is also called a covenant of mercy. Agano hili la chumvi linaitwa pia agano la rehema. Then we go on with those what we call foundation of the new covenant. Tunaendelea na kile tunaita misingi ya agano jipya. Because all the minor prophets and major prophets, they were using the Mosaic and priestly and also this Davidic covenant. Manake manabii wote wadogo walikuwa natimia agano hili la Musa na lile la Daudi. Now Jesus comes on the scene and set up a new covenant. Yesu naye anakuja anaanza agano jipya. Now everybody the Lord walked with. Sasa yeyote yule ambaye Bwana alitembea naye. He made a covenant with them. Alifanya agano nao. God is a God of an individual. Mungu ni Mungu wa mtu. He is not a God of a great number of people. Si Mungu wa wengi. You can be a lot of you here. Munaweza kuwa wengi hapa. But the God of this lady is not the God of this one. Lakini Mungu wa binti yule si Mungu wa huyu. Are you listening to me? Unanisikia? It is one God. Ni Mungu mmoja. But he walks with the people in different levels. Anatembea na watu katika viwango mbalimbali. And different dimensions. Katika njia mbalimbali. Based on the commitment and their covenant with him. Kulingana na kujitolea kwao na kujipeana kwao kwake. That is why when you come to church, ndio sababu unapokuja kanisani, it is your own, it's about you, it's not about your neighbor. Inakuhusu wewe, si kuhusu jirani yako. It's between you and your God. Ni katikati yako na Mungu wako. Somebody will be on your left hand, they receive the power of the Holy Ghost. Mtu anaweza kuwa mkono wako wa kushoto anapokea nguvu za Roho Mtakatifu. But on your right hand, lakini mkono wako wa kulia, another person is drawn
dry, there is nothing happen to them. Mtu mwingine akakaukiwa hakuna chochote kinaendelea kwake. Those who are dry, wale ambao wamekaukiwa, they may think is a lie. Wanaweza fikiria ni uongo. Maybe is a fake story. Pengine ni kitu ambacho si cha kweli. Because you have not experienced it. Manake wewe uchapata. It depends on the commitment of an individual. Inalingana na kujitolea kwa mtu binafsi. Now everybody should walk with God in a covenant. Kila mtu anastahili kutembea na Mungu katika agano. Once you join a covenant with God, tuta tu unaunganyika na Mungu katika agano, your service will be very, very effective in the dimension of the spirit. Ibada yako itakuwa yenye nguvu sana katika hali ya kiroho. Because you serve based on the covenant you have with your God. Kwa sababu utatumika kulingana na agano lilo nalo na Mungu wako. You will not wait anybody to beg you. Hutangojea mtu akubembeleze. You will not wait anybody to tell you lift up your hand. Hutangojea mtu akwambie inua mikono yako. Because you and God, you know where you are coming from. Manake wewe na Mungu unajua umetoka wapi. And you know what you have agreed na unajua vile mmekubaliana pamoja. I told you a covenant is three things. Nilikwambia agano ni mambo matatu. There must be a promise. Ni lazima kuwe na ahadi. There must be a sacrifice. Ni lazima kuwe na dhabihu. And there must be an oath. Na ni lazima kuwe na nadhiri. So these three things will bind you together with God. Hivi vitu vitatu vitakufunga pamoja na Mungu. So everyone that hear the sound of my voice, hivyo yoyote ambaye anasikia sauti yangu, you need to set up yourself a promise to God. Unastahili kujipeana kwa ahadi na Mungu. On how you are going to serve him. Vile unaenda kumtumikia. Because there is a benefit on this covenant of mercy. Manake kuna faida katika agano hili la the covenant of Jesus and God. Agano la Mungu na maana Yesu is a covenant of Jesus, God and David. Ni agano la Mungu na Daudi. And it's a covenant of God and you. Na ni agano la Mungu na wewe. Because you are standing on the foundation of Jesus. Manake unasimama katika misingi ya Yesu. So you are under the covenant of salt. Uko chini ya agano la chumvi. That is why Matthew 5:13. Na ndio sababu Mathayo 1:3. Matthew 5:13. Mathayo 5:13. The Bible says you are the salt of the earth. Biblia inasema wewe ni chumvi ya ulimwengu. Jesus was speaking to his disciples. Yesu alikuwa anaongelesha wanafunzi wake. He was speaking to people that follow him. Alikuwa anaongelea kwa watu ambao wanamfuata. Because you are under operating in the covenant of salt. Kwa sababu unafanyia kazi chini ya agano la chumvi. So the covenant of salt is a covenant of mercy. Chumvi, agano la chumvi ni agano la rehema. Somebody say amen. Mtu sema amina. It's a covenant of mercy. Ni agano la rehema. Now God has promised mercy. Mungu ameahidi rehema. Because we don't afford to get salvation without him. Manake hatuwezi pata wokovu pasipo yeye. We can't pay our salvation by own deeds. Hatuwezi jilipia wokovu wetu. We cannot do perfect righteousness before the Lord. Hatuwezi kuwa na haki kamilifu mbele za Bwana. The Bible says. Biblia inasema. The righteousness of a man. Haki ya mwanadamu. Is in the sight of God is rags. Mbele ya macho ya Mungu ni matambara. The highest wisdom of a man. Hekima ya juu ya Mungu. In the sight of God. Katika macho ya Mungu. Is the beginning of his foolishness. Ndio mwanzo wa ujinga wake. So we are drawn to depend on God's covenant. Hivyo tuna inabidi tutegemee katika agano la Mungu. Because what we cannot do with our own behavior. Kwa sababu kila ambacho hatuwezi kufanya. We cannot do with our own righteousness. Kila hawezi fanya na haki yako. Through the covenant of God we can do it. Kupitia kwa agano la Mungu tunaweza. Because of his mercy. Kwa sababu ya rehema zake. Now the mercies of the Lord unto us every morning. Hivyo rehema za Bwana ni mpya kila asubuhi. He gives a chance to every believer. Inapatia fursa kwa kila mwamini. To experience the mercy of the Lord. Kupata rehema za Mungu. Because without mercy. Kwa sababu bila rehema. We will perish. Tutaangamia. It's only by mercy. Ni kwa rehema tu. That we survive today. Ambao tunaishi leo. Because nobody is perfect. Kwa sababu hakuna aliye mkamilifu. Nobody is perfect. Hakuna aliye mkamilifu. It's by mercies of the Lord. Ni kwa rehema za Bwana. That our life will continue. Na kwamba maisha yetu yanaendelea. That we can deceive yesterday. Tunaweza danganya jana. And today we are standing and talking. Na leo tunasimama tunaongea. It's because of the mercy of the Lord. Ni kwa sababu ya rehema za Bwana. That we do evil things yesterday. Tunaweza fanya mambo maovu jana. And today we can still breathe in and out. Na leo tunaweza pumua. It's because of the mercy of the Lord.
favor. And this is because of the covenant. God made a covenant with Jesus. Not to destroy men, but to deliver men. So the covenant that you have today, in favor you in the area of deliverance. That's why I told you, do not look at your weaker point. The Bible talks about righteousness of God. In Psalms 34 verse 19, he said there are many wickedness that happens in the area of the righteousness people. They're righteous people. There are many things. Many negative things. Mambo mengi ya kinyume. Evil things are happening to them. Mambo mengi ya kinyume inawatendekea. Traps are happening to them. Amitego inawafuata. But the Bible says in the same place. Lakini Biblia inasema mali but the Lord will deliver them from ya all. Kwamba Bwana atawakomboa kutoka na hayo. I decree deliverance to everyone that hear the sound of my voice. The Bible talks about righteousness. You are righteousness is not because of your deeds. Your righteousness is because of what Jesus did on the cross. And therefore King James Version says, many are the affliction of the righteous. But the Lord delivers them from all. I stand as a minister of the gospel. And I decree my voice to everyone that hear the sound of the Lord. May the Lord deliver you. I say, may the Lord deliver you from any affliction that you are in. In the name of Jesus. If your amen is louder than your neighbor, it shall be your portion. Hallelujah! Hallelujah! I decree deliverance of your life. May the Lord deliver your family. May He deliver you from any affliction that is upon your life. A reverse wicked arrow set against you. By the authority of this word, I decree that you shall stand in the name of Jesus. Receive in Jesus. Receive the grace to overcome. I say, receive the grace to overcome. I decree that you are an overcomer by the power and the mercies of the Lord. This morning may you overcome in this wickedness of time. May the Lord give you strength to overcome. May you win the battle. May you override our wickedness. I decree it happen to you in the name of Jesus. The power of God fall upon you in the name of Jesus. Somebody shout hallelujah. Let it happen to you. Let it happen to you. By the mercy of the Lord that we can stand today. It's not by our righteousness. It's not because we are holy people. But because of what Jesus did, we can survive today. I say we can survive today. Our marriage can stand today. Our business can run today. Because of the covenant of mercy. Somebody shout hallelujah. Shout hallelujah. Give the Lord a promise. Give the Lord a promise. You and God have a conversation. Sit into your chamber room. Write down information, you and God. What you are going to do in this life before you die.
kabla ufe. Let me tell you. Wacha nikwambie. Whatever you write after this message. Chochote ambacho unaenda kuandika baada ya ujumbe huu. God will hold it on your head. Mungu atakushikilia kwa kichwa chako. And it is what you promised God. Na ni kile umeahidi Mungu. That God is going to stand and fulfill it in your lifetime. Mungu anaenda kusimama na kutimiza kwa maisha yako. Because of that promise. Kwa sababu ya ahadi hiyo. You will not die before you fulfill it. Hautakufa kabla utimize. Because of that promise. Kwa sababu ya ahadi hiyo. Many traps will be taken away from you. Mitego nyingi itaondolewa kwako. Because you have promised God. Kwa sababu umemwahidi Mungu. A promise delivers. Ahadi inakomboa. One day, siku moja, the Holy Spirit promised a woman in the temple. Roho Mtakatifu alimwahidi mwanamke katika hekalu. He said you will not die. Akamwambia hutakufa. Until your eyes see Messiah. Mpaka macho yako yaone Masia. So Hannah continued to advance in years. Ana aliendelea kuongezeka katika miaka. And people expected her to die. Na watu walikuwa wanatarajia afe. Because she was intercessor in the house of God. Kwa sababu alikuwa ni muombezi katika nyumba ya Mungu. So she used to have a lot of visions in the house of God. Alikuwa akapata maono mengi katika nyumba ya Mungu. But one day, siku moja, she did not die. Hakufa. Until Christ was born. Mpaka Kristo kazaliwa. And now she carried Christ. Sasa akambeba Kristo. And she said, your servant Anne can go to rest. Akamwambia mtumishi wako Anna sasa anaweza pumzika. Because my eyes have seen your promise. Kwa sababu macho yangu kaona ahadi yako. The Bible says. Biblia inasema. The Lord promised Anna. Bwana alimwahidi Anna. That you will not die. Ya kwamba hutakufa. Before you fulfill this promise. Kabla utimize ahadi hii. The same applies to you. Hiyo inye inakuja kwako. If you have a promise with God. Kama una ahadi na Mungu. It will not go well with you. Haitaenda sawa na wewe. It will not be destroyed. Haitaribiwa. It will not be taken away. Haitaondolewa. It will not be removed. Haitaondolewa. And it will not be disfavor you. Haitakosa kupa kibali. Until it is fulfilled. Mpaka itakapotimizwa. It becomes a vision. Inafanyika maono. And the Bible says a vision is for a short time. Biblia inasema maono ni kwa kipunde tu. It may tarry. Inaweza chelewa. Habakuki chapter 4, chapter 2 verse 4. Habakuki 4:2. If you read verse 3. Ukisoma Habakkuk chapter 2 verse 3. Habakkuk chapter 2 verse 3. Habakkuk 2:3. He says even the vision can tarry. Inasema hata maono inaweza chelewa. But at appointed time it will speak out. Lakini kwa wakati wa sawa itanena. If you have a promise. Kama una ahadi. You have a vision. Una maono. And because you have a vision. Na kwa sababu una maono. I guarantee you will not diminish here in this life. Ninakuhakikishia kwamba hutatoka kwa before it is fulfilled. Mpaka itimizwe. Your amen is louder. It's good. Amina yako inastahili kwa juu. Are you hearing me? Unanisikia? A covenant with God is very important. Agano na Mungu ni la muhimu sana. As a family you can make a covenant before God. Kama familia mnaweza tengeneza agano mbele za Bwana. I and my wife we will live oldest years. Mimi na mke wangu tutaishi mpaka miaka nyingi, tutaishi mpaka tuzeeke. Oh Lord, as we live together. Bwana tunapoishi pamoja. Give us strength to serve you. Tupatie nguvu ya kukutumikia. That's a promise. Hiyo ni ahadi. If you do that, ukifanya hivyo, anyone that will try to kill you. Yeyote ambaye atajaribu kuwaua. The promise of God will favor you. Ahadi ya Mungu itakutetea. The Lord will look at your debt. Bwana ataangalia kwa ahadi yako. And he said this one is supposed to fulfill the fulfillment service. Anasema huyu anastahili kutimiza hii. He is not supposed to come. Yeye si wa kufa saa hii. And when you cry to God. Unapomlilia Mungu. Have mercy. Anirehemu. The Lord will heal the person. Bwana atasikia huyo mtu ama ataponya huyo mtu. He will heal the person. Ataponya huyo mtu. Not because he is good. Si kwa sababu ni mwema. But because in the olden days there was a promise. Lakini kwa sababu siku zilipita kulikuwa na ahadi. And God raised a person back to life in order the person to fulfill the promise. Na Bwana ameinua huyo mtu aishi ili huyo mtu atimize ahadi. He is a God of mercy. Ni Mungu wa rehema. So when you make a covenant of promise.
Unapofanya agano la ahadi. And you take a seed and you make it as a sacrifice before the Lord. Na unachukua mbegu unaifanya kama dhabihu mbele za Bwana. So many of you are ignorant in the area of sacrificing with a seed. Wengi wenu mumepuuza sana katika isemu ya kutoa mbegu. Giving a sacrifice can turn around anything that you are looking for. Kutoa dhabihu inaweza geuza chochote ambacho unakitafuta. Your children in school, watoto wenu shuleni, they can pass exam by you sacrificing their altar. Wanaweza kupita mtihani kwa sababu ya wewe kutoa sadaka katika madhabahu. You just carry some seed. Unabeba tu mbegu fulani. And you pray to God. Na unaomba kwa Mungu. Say, my children are holding 10 and above. Unaambia Mungu ya kwamba watoto wangu wanashika namba 10 kuendelea. I want them to be among 1 to 3. Ninataka sasa waanze kushika katikati ya moja mpaka tatu. Transfer the wisdom to do the exam. Badilisha hekima ya kufanya mtihani. Let their memory work 100%. Wacha akili zao zikafanye kazi asilimia. You don't have to shout. Si lazima upase sauti. Just speak words to your seed. Ongea tu maneno kwa mbegu yako ama kwa dhabihu yako. And drop it on the altar. Alafu ilete madhabahuni. You have done it. Umetenda. In the presence of God, katika uwepo wa Mungu, the altar serves everything. Ah, madhabahu inashughulikia kila kitu. Because you are already born again, you have a covenant of mercy. Manake umezaliwa mara ya pili tayari una agano la rehema. It's only about knowledge. Inahusu tu ile hekima, maarifa. You just need to get knowledge what to do. Unahitaji kuwa na maarifa kile cha kufanya. There was a woman in this church. Kulikuwa na mwanamke kwa hii kanisa. She used to have quarrel with her boss. Alikuwa kila mara wanakosa kuelewana na mwajiri wake. One day, siku moja, she took her salary. Akachukua mshahara wake. All the money she received. Mshahara wake wote alipokea. And she said, as I put this money on this altar, akale asema kwamba niletapo hii sadaka katika madhabahu, I want my boss to love me and to promote me. Ninataka mwajiri wangu anipende na anipandishe cheo. We didn't know. Hatukujua. She just put the sacrifice. Aliweka tu dhabihu. And she wrote information inside, doctor pray for me. Akaandika tu ujumbe kwamba daktari niombe. Speak a word in the area of my business, my profession or my work. Tamka neno katika sehemu ya taaluma yangu. From that day when she went, kuanzia siku hiyo alipoenda, her salary was increased. Mshahara wake kaongezwa. And the woman that was making noise became a friend. Na mwanamke huyo mwenye alikuwa ni kisirani akawa rafiki. For a long time now. Kwa muda mrefu sasa. Look at that area, in the area of money. Angalia upande huo wa pesa. A covenant of mercy works in different dimensions. Agano hili la rehema linafanya kazi katika sehemu mbalimbali. So long as you gather information. Madam tu uwe na upate tu maarifa. Now how do you enter this covenant? Unaingiaje agano hili? You must know what you promised God. Ni lazima ujue kamwaidi Mungu nini. When you received Christ. Ulipo mkubali Yesu. Now how many of you received Christ as your Lord and Savior? Ni wangapi walimpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wao? Just lift your hand, don't be afraid. Just inua mkono wako usiogope. Asante. Now you received. Ulimpokea. How did you receive him? Ulimpokeaje? What was the process? Njia ilikuwa ni gani? Anybody talk to me faster? Yeyote aniongeleshe kwa haraka. The process of receiving the Lord and Savior. Njia ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni gani? How did it happen? Ilikutendekeaje? Baptism does not bring Lord Jesus Christ. Kubatizwa akuleti Yesu Kristo. That's how it happened to you? Hivyo ndivyo ilikutendekea? That's how it happened to you? Hivyo ndio ilikutendekea. They did what? You went on praying. Huh?
After baptism, did you receive a sinner's prayer? Ulipokea ombi la wenye dhambi. A sinner's prayer. Ombi la wenye dhambi. Who prayed for you, a pastor? It's okay. How did he pray it? Alikuombeaje? Do you remember the prayer? Unakumbuka hayo maombi? No, even if it is 30 years ago, you should remember. Hata kama ni miaka 30 ilipita, ni lazima ukumbuke. Do you remember the year you were born? Unakumbuka ile miaka ulizaliwa? You remember the name you are given? Unakumbuka jina ulipewa? You can't forget the day you are born. Huwezi zaliwa, huwezi sahau siku ulizaliwa. And the name you are given. Na jina ambalo ulipewa. So if you receive Jesus, you don't forget the prayer. Kama ulimpokea Yesu, huwezi kamwe kusahau maombi. It is a prayer that converted you. Ni maombi ambayo likigeuza. How many of you know a sinner's prayer? Ni wangapi wanajua maombi ya wenye dhambi? A sinner's prayer. Maombi ya wenye dhambi. Unajua. Tell us, how do you pray? Tuambie unaombaje. You need to be opening the mic before you give to them. Unainua mikono, alafu mchungaji anakuongoza. Anasema Bwana, sema Bwana Yesu, na wewe unasema Bwana Yesu, naja mbele zako, na wewe unasema naja mbele zako. Nisamee dhambi na makosa. Siku ya leo nimegeuka na nitakutumikia wewe kwa moyo wangu wote. You see that nitakutumikia. Unaona hiyo kukutumikia? It's a promise. Ni ahadi. Go on. Endelea. Have you heard a promise now? Umesikia ahadi. On that foundation prayer. Kwa hiyo misingi ya maombi. That usher you into a covenant of salt. Ambayo ilikuingiza katika agano la chumvi. Number one, you gave a promise. Ya kwanza ulipeana ahadi. Nitakutumikia wewe. Amina. Sasa na hata milele. In fact, I'm a seal. Amefunika. Amepiga muhuri. Yes. Kwamba as long as anaishi. Madamu anaishi. So that promise. Iyo ahadi. Are you fulfilling it? Je, unaitimiza? That promise, are you fulfilling it? Ahadi iyo unaitimiza. I will serve you. Ya kwamba nitakutumikia. Now serving God is not preaching. Kumutumikia Mungu si kuhubiri. Serving God is many varieties of serving God. Kumutumikia Mungu imebeba mambo mengi. Ama ni aina mbalimbali. Preaching is not serving God. Kuhubiri si kumutumikia Mungu. Preaching is ministering to people. Kuhubiri ni kuhudumia watu. We are ministering to people. That's why we are called ministers of the gospel. Tunahudumia watu ndio sababu tunaitwa wahudumu wa injili. Now in pastoral we come with the service of the Lord. Sasa katika uchungaji tunakuja katika ibada za Mungu. That's why they are called shepherd. Ndio sababu tunaitwa wachungaji. And once they become a shepherd, they are now servants of God. Madamu wanapofanyika wachungaji, sasa ni watumishi wa Mungu. As we minister to people. Tunapohudumia watu. So the promise you made. Ahadi uliyotoa. Nitakutumikia. That promise is very important. Ahadi hiyo ni muhimu mno. Now, after that promise, baada ya hadio, there is a vow you made. Kuna nadhiri ulifanya. When you are taken to baptism of the water. Wakati umepelekwa kwa ubatizo wa maji. How many of you were baptized with a lot of water? Ni wangapi wamebatizwa kwa maji mengi? When you received that baptism, ulipopokea ubatizo huo, there are these words that people say. Kuna maneno haya watu wanasema. I saw and saw. Mimi fulani fulani. From today, kuanzia leo, I decide to die. Ninaamua kufa. In this baptism of water. Katika ubatizo wa maji. With the Lord Jesus Christ. Na Bwana Yesu Kristo. How many of you did that? Ni wangapi walifanya hivyo? Or you did not vow? Hukutoa nadhiri.
Because the Bible talks about your vow. Manake Biblia inaongea kuhusu nadhiri yako. If you are baptized but you are not led to a vow, is a wrong baptism. Kama ulibatizwa na upongozwa katika nadhiri, basi ni ubatizo mbaya. Baptism is one of the teaching of foundations. Ubatizo ni moja wapo wa mafundisho ya misingi. His foundation is laid wrong. Misingi kiweko vibaya. The building will be wrong. Hata mjengo utakuwa vibaya. That's why you need to commit yourself to somebody who has understanding with the things of God. Na ndio sababu ni sari tu ujitolee kwa mtu ambaye ana ufahamu wa mambo na Mungu. It's very important. Ni muhimu mno. There are foundational things that should not run away from you. Kuna misingi, mambo ya misingi ambayo haifai kukimbia kutoka kwako. So you have to make a vow. Unastahili kutoa nadhiri. That vow is being spoken in the Bible. Nadhiri hiyo inaongelewa kwa Biblia. The vow that you made before the Lord. Nadhiri ambayo ulitoa mbele za Bwana. And then number three is the sacrifice you give. Ya tatu ni dhabihu ambayo unatoa. Now sacrificial lifestyle. Kuwa maisha ya kujitoa ama maisha ya sadaka. Anything can turn around with your sacrifice. Chochote kinaweza geuka kwa dhabihu yako. Anything. Chochote. Be marriage. Iwe ni ndoa. The area of business. Iwe sehemu ya biashara. Is it the area of health? Iwe ni afya. Anything can be healed. Chochote kinaweza ponya. With the power of sacrifice. Kwa nguvu za kuchitoa. Because you are founded on the foundation of the covenant of mercy. Kwa sababu umewekwa katika misingi ya rehema. And the Lord has opened that door. Na Bwana amefungua mlango huo. He said the mercy will be for everybody every early in the morning. Inasema rehema zake ni mpya kila asubuhi. So every day you wake up. Kila asubuhi unapoamka. New mercy. Rehema mpya. New mercy. Rehema mpya. New mercy. Rehema mpya. The Lord is ready to help you. Bwana yuko tayari kukusaidia. With a new mercy. Na rehema mpya. So all of you that are born again, nyinyi nyote ambao mmezaliwa tena, you are on the foundation of covenant. Muko katika misingi ya agano. Of favor. Ya kibali. So with this favor covenant, kwa agano hili la kibali, it ministers supernatural increase. Inaleta mambo ya kiroho ya kiungu kuendelea. Supernatural increase. Inaongezeka kwa mambo ya kiungu. I want people to shout it. Supernatural increase. Kuongezeka kwa mambo ya kiungu. Yeah, supernatural increase and promotion. Kuna kuongezeka kwa mambo ya kiungu na kule kuinuliwa ama kuongezeka. Amen. Amina. These are benefits. Hizi ni faida. That you need to have but you are not getting it. Ambayo unastahili kuwa nayo na bado hujapata. You think that a certain pastor has it. Unafikiria kwamba mchungaji fulani yuko nazo. No, you don't need a certain pastor to preach for you this one. Hauhitaji mchungaji fulani kukuhubiria hii. All of you born again, you are entitled to all this. Nyinyi nyote ambao mmezaliwa mara ya pili mnastahili kupata hii. Let me just open your eyes to know that you have it. Wacha nikufungue macho yako jua kwamba uko nayo. That's why you are not supposed to depend on a pastor to pray for you. Ndio sababu hustahili kamwe kutegemea mchungaji kukuombea. Do you know you can pray out yourself from a problem? Je, unajua kwamba unaweza jiombea na ukatoka kwenye shida? Power is inside of you. Hizo nguvu ziko ndani yako. You can liberate yourself out. Unaweza jiweka huru. Jesus broke the chain over your life. Yesu kavunja vifungu juu ya maisha yako. You liberate yourself. Unajiweka huru. Through the knowledge you receive. Kupitia kwa maarifa uliyonayo. It's written there. Imeandikwa hapo. So there is a benefit of increase and supernatural increase. Kuna faida kuongezeka kwa mambo ya kadongo. Promotion. Na kuongezeka ama kuinuliwa. Genesis 39 verse 21. Mwanzo 39:21. Bible reader, I want you to read it. Mtu wa kusoma Biblia nataka usome. Genesis 29 and verse 21. Mwanzo 39:21. Let's see how it happened to Joseph. Wacha tuone vile ilimtendekea Yusufu. Because of this
covenant. Kwa sababu ya agano hili. What happened? Nini litendeka? Oh, Bible reader is very slow today. Ah, yule wa kusoma Biblia leo kajivuta kweli. But the Lord was with Joseph. The Lord was with who, Joseph? Bwana alikuwa na Yusufu. Eh? And showed him mercy. And showed him mercy. And akamwonyesha rehema. And gave him favor in the sight of the And keeper. Gave him favor in the sight of who? Of the keeper of the prison. Hallelujah. Hallelujah. This is the same decree I decree to you today. Hii ndio tangazo lile ambalo nakutangazia leo. The Lord will be with you today. Bwana atakuwa nawe leo. And the Lord will show you mercy. Na Bwana atakuonyesha rehema. And he will give you favor. Na atakupa kibali. In the eyes of your enemy. Mbele ya maadui zako. I say in the eyes of your enemy. Nasema machoni pa maadui. Receive favor in the name of Jesus. Pokea kibali katika jina la Yesu. Wherever you go. Popote utaenda. Because the Lord is with you. Kwa sababu Bwana May you receive favor in Jesus' name. This is a covenant of mercy. And the Lord was with Joseph. And the Lord grant him favor in the sight of the prisoner chief. Katika machoni pa yule mwenye kulinda gereza. Hallelujah. Hallelujah. You will be favored. Utapata kibali. Because you are under this covenant of mercy. Kwa sababu uko chini ya agano hili la rehema. And let it decree in the name of Jesus, let it happen to you. Acha nitangaze kwa jina la Yesu ikutendeke. Anyone you need favor. Yeyote ambaye anahitaji kibali. I release it to you in Jesus' name. Inakuachilia kwako. May you be favored. Ukapate kibali. Restoration of all enemy has taken away. Kurejeshwa kwa yote ambayo adui amechukua. Is another benefit. Ni faida nyingine. When you are under this covenant of mercy. Unapokuwa katika agano hili la rehema. Exodus 3:21. Kutoka 3:21. The Lord gave Israelites. Bwana akampa akawapa Israeli. Favor in the eyes of their enemy. Kibali machoni pa maadui zao. And they were told to ask anything. Wakaambiwa waulize chochote. And they ask everything of gold. Na wakauliza chochote cha dhahabu. And they were given a lot from the enemies. Na wakapewa nyingi kutoka kwa maadui zao. The enemy gave them. Maadui hao wakawapa. Hallelujah. Hallelujah. The enemies gave to them. Maadui wakawapa. Your enemy will open a door for you. Maadui zako watafungua kwa sababu. I say your enemy will kneel down and greet you. Nasema maadui wako atapiga chini magoti ya kusalimu. If you serve Jesus. Unapomtumikia Yesu. Those that blocked your way. Wale ambao walifunga njia yako. They are going to open that door. Wanaenda kufungua huo mlango. Themselves. Wenyewe. Because you are under this favor. Kwa sababu uko chini ya kibali hiki. Hallelujah. Hallelujah. I say hallelujah. Nasema hallelujah. I say hallelujah. Nasema hallelujah. Chai. Another thing is honor in the midst of adversaries. Kitu kingine ni ile heshima katikati ya maadui. Exodus 11 and verse 3. Kutoka 11:3. The Lord will give honor. Bwana atakupa heshima. In the midst of adversaries. Katikati ya watesi wako. You shall be honored. Utaheshimika. Covenant of mercy. Agano la rehema. So I want you to know that you have mercy. Ninataka ujue kwamba una rehema. Before the Lord. Mbele za Bwana. When something is killing people, wakati kitu kinaua watu, you can use it to promote your life. Inastahili kuinua maisha yako. You see what some other people say? Unaona kile watu wengine wanasema? When corona came, wakati corona kaja, some people benefit. Watu wengine walifaidi. They were very happy. Na kuambia walifurahia. Selling this how do we call them? This what? It is a kufunga midomo. Mask. People are selling. Na kuambia watu kaziuza. Making money. Watu wanatengeneza pesa. Corona is here. Na kuambia corona iko. Let's make money. Wacha tutengeneze pesa. Something that is negative. Kile kitu ambacho kiko cha kinyume. Some people are making promotion out of it. Watu wengine wanainuliwa kutokana nacho. I decree in the name of Jesus. Natangaza katika jina. May you make promotion against your enemies. Ukafanya kuinuliwa kinyume na maadui. Anything that is designed to kill you. Chochote ambacho kimefanya. Let that thing promote your life. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Shout hallelujah. Pasa sauti sema hallelujah.
The covenant of mercy. Agano la rema. It will command favor. Ita amrisha kibali. The fourth a benefit is increase the assets. Ah, kile chane ni ku kuongeza kupata vitu ama kupata asset, mali. Ya yeah, raslimali. Akupata raslimali. It will increase your life. Ah, ita ongezea maisha yako. The covenant of mercy. Agano la rema. How many of you know that many preachers ni wangapi ambao anajua ubiri wengi who are already very popular now in Kenya ambao tayari wamejulikana sasa kwa Kenya and different part of the world na katika sehemu mbalimbali ya ulimwengu? They drive cars they have not bought with their own money. Na wanaendesha magari ambayo hawajanunua na pesa yao. Some of them sleep in the houses they have never built. Wengine wanalala kwenye manyumba yenye hawajajenga na mikono yao. They build cars, churches in the lands that are donated with people. Wanajenga makanisa ambayo yamepeanwa na watu. It's called favor. Inaitwa kibali. Increase of the assets. Kuongezeka kwa rasilimali. Most of them are like that. Wengi wako hivyo. If you this covenant begin to work for you. Ah, agano hili likianza kufanyia kazi. People will give you things that you don't have to demand. Watu watakupatia vitu venye si lazima uulize ama uombe. They will fight to give it to you. Watu watafurahia kukupa, watapambana kukupa. Take my own. Chukua yangu. It's like a man who has five women. Ni kama mtu mwenye ana wanawake watano. Those five wives they compete to book. Ah, nakwambia wanapambana wanashindana kupita. Eat my own. Kula yangu sana na ya huyu kula yangu. Eat. Yeyote mwenye anakula. You have to fool him faster. Mwenye atakula yake lazima pambane na wa kwanza. Push one another. Anasukumana. Eat my own. Kula yangu sana na ya huyu. Because when a man eat, manake mume anapokula, that woman is favored. Mwanamke huyo kapata kibali. I'm surprised with you wives. Nashangaa na nyinyi wanawake. That cook food and hide from your husband. Ambayo mnapika chakula na mnanyima waume zenu. Let him struggle. Ah, ende ukajipange. I told you people that you are not married. Nyinyi watu ambao hamjaolewa. It is my prayer that you follow my teaching. Ni ombi langu mfuate mafundisho yangu. You marry a woman. Ukipoa mwanamke. That will bury you before your time. Ambaye atakuzika kabla ya wakati wako. You can marry a man. Unaweza olewa na mwanaume. That wake up in the midnight and piece you into pieces. Mwenye atamka usiku wa manane na kukatekate vipande. Few days ago, siku zilizopita chache, I saw in the news, niliona habari, a beautiful young girl, binti mrembo, her fiancé, mchumba wake, carried the oil, alibeba mafuta, boil it, akayachemsha, and burned the faces everywhere, na akamwalia kwa uso. How many of you saw that news? Ni wangapi waliona habari hiyo? It's because of fiancés. Ni kwa sababu ya uchumba. I love you too. Nakupenda nami. I don't care what pastor is saying. Ah, sijali mambo ya mchungaji. He's already married. Aya ameoa ajipange huko. Let us marry ourselves. Sisi wacha tuoane. You will die before your time. Utakufa kabla ya wakati wako. Listen to the voice of the man of God. Sikia sauti ya mtu wa Mungu. The preacher is here to liberate your life and to give you better in life. Mhubiri yuko hapa kuweka maisha yako huru na kupatia maisha yako. Don't be stubborn. Usiwe kisirani. I'm helping you. Ninakusaidia. Will I marry you? Mimi si nitakuoa. I say, will I marry you? Nitakuoa. So we work kwa Kiswahili vizuri. Kwani nitakuoa? Kwani nitakuoa? It's a question. Will I marry you? Kwani nitakuoa? Why am I giving you wise counsel? Ni kwa nini nakupatia ushauri bora? I'm a shepherd. Mimi ni mchungaji. In Bamburi here. Eh, hapa Bamburi. A young girl. Binti mdogo. Was chopped off her breast. Na kuambia matiti yake kaenda. With her boyfriend. Na rafiki yake wa kiume. At 2 p.m.
Sanane mchana. On Sunday. Jumapili. She refused to go to church. Alikata kwenda kanisani. And she went to visit her fiancé. Ati anaenda kutembelea mchumba wake. Who doesn't go to church? Ambaye aendangi kanisa. If you have any fiancé here. Kama una mchumba yeyote. Who doesn't go to church? Mwenye aendi kanisa. Whether he's a woman or he's a man. Awe ni mwanamme ama mwanamke. Drop them. Achana naye. If you don't. Usipo. They are going to put you to shame. Wanaenda kukwaibisha. Drop them. Achana nao. A man that does not fear God. Mtu mwenye amogopi Mungu. You can't go far with him. Wasienda naye mbali. A woman that does not fear God. Mwanamke mwenye amhofu Mungu. There is no need to talk with them. Haina haja ya kuchukuana nao. If you are a believer. Kama wewe ni mwamini. There is no need. Hakuna haja. It's a waste of time. Ni kupoteza muda. In fact, it will put you to shame. Nakwambia itakuaibisha. Let me reveal to you something. Wacha nikufunulie kitu. If a man who is not born again. Kama mwanamume mwenye hajaokoka. They seduce you as a believer and you are a lady. Wanakutongoza kama binti na wewe unamwamini. You are a lady. Wewe ni binti. And you accept it. Na unakubali. And you go and you remove your inner part. Na unaenda unatoa suruali yako. Because of the man. Kwa sababu ya huyo mtu. Once they do it. Punde tu wanatenda. They know you are a liar. You are not born again. Wanakujua wewe ni kisirani wala hujaokoka. So they will never marry you. Hawata kuowa. Because a man cannot marry a liar. Manake hakuna mwanamume mwenye anaweza oa muongo. They will put you in a class that you are a liar. Watakuweka kwa ile class ya watu waongo. And when you happen to marry, na mukioana, that marriage will have a lot of conflicts. Hiyo ndoa nakwambia itakuwa na shida gunia. Anytime the man greet a woman in the church. Kila wakati wote mwanamume anamsalimia mwanamke kanisani. The wife will think that the man is dating this girl. Mwanamke atafikiria huyu mwanamume anamtaka huyo mwanamke. Yeah, that's how it will be. Hivyo ndio kunaendanga. When you are not faithful. Kama wewe si mwaminifu. You always think that the two opposite when they talk. It's like that. Unafikiria tu hawa wawili wakiongea mume na mke iko kama vile wewe ulivyo. When you are not faithful. Kama wewe si mwaminifu. Anytime you look at people. Kila wakati unapoangalia watu. Think that this is their aim. Unafikiria hii ndio. The problem is not them. The problem is you who is looking at them. Shida si wao, shida ni wewe ambao unawaangalia. The Bible says as a man thinketh so he is. Biblia inasema jinsi mwanadamu afikiriavyo ndivyo alivyo. When you look at a man and a woman talking. Unapoangalia mtu wa kiume na what do you think? Unafikiria nini? What do you think? Unafikiria nini? What do you think is you? Kila unafikiria ndio wewe. It's not them, it's about you. Si wao ni wewe. Look at the way they are smiling. Angalia vile wanatapasamu. I think they are in a relationship. Au wanakaa wako katika. It is you, it's not them. Ni wewe si wao. You are the one thinking. Ni wewe unafikiria. As a man thinketh. Vile mtu anafikiria. So he is in their heart. Hivyo ndivyo alivyo ndani ya moyo wake. Liberate yourself. Jifungue jiweke huru. You have power. Una nguvu. To change your status yourself. Kubadilisha hali yako. God will minister under in the midst of your enemies. Mungu atakudumia katikati ya watesi wako. Any adversary around you. Mtesi yoyote ambaye anazunguka. I command honor on your way. Ninaamrisha heshima. I say I command honor on your way. Ninaamrisha heshima juu yako. I say I command honor on your way. Nasema naamrisha heshima kwako. See the way people are receiving her. Angalia vile nyinyi watu mnapokea. After this week, the other week I will take my flight, I will leave. Baada ya wiki hii ile wiki nyingine mimi nachukua ndege yangu naondoka. I go to West Africa. Ninaenda kule West Africa. After I preach there one service. Ninapohubiri huko ibada moja. I will send it here. Nitaituma hapa. So that when you are here on Sunday. Ili mkiwa hapa Jumapili. You will see how they respond. Mtaona vile wanapokea. If I say I command honor in the midst of your life. Nikisema ninaamrisha heshima katikati ya watesi wewe na wasemia. You are doing this. Amen. Unafanya vya amina. Amen. Amen.
You will see how people receive it. Utaona vile watu wanapokea. I will send, in fact, I pray that I will remember this message. I will preach the same message. Ninaomba kwamba nikumbuke ujumbe huu ili niubiri ujumbe huu. And you will see how they respond. Na utaona vile wanaitikia. Everything, it will be captured. I will send it here for the purpose of you people seeing. Eh, nitakileta kila ujumbe nitaleta hapa ili nyinyi watu muone. I preacher. Mimi mubiri. I am led by the Spirit. Ninaongozwa na Roho. I say I command honor and respect in your ministry in the name of Jesus. Ninaamrisha heshima katikati ya matesi wako. Don't play with that word. Usicheze na maneno hayo. What I am saying now, you can't get it from Ruto. Kila ambacho ninaongea sasa huwezi kukipata kutoka kwa Rais Ruto. He is the president of the country. Yeye ni rais wa taifa. But his words does not have power in this dimension. Lakini maneno yake hayana nguvu katika I am the one God has anointed. Mimi ndio yule Mungu amepaka mafuta. And he say, my son, go and decree to my people. Na akasema mwanangu nenda ukatangaze kwa watu. I shall grant honor in the midst of their enemies. Ninaachilia kibali in the midst of their adversaries. Katika watesi wao. Receive it in the name of Jesus. Pokea katika jina. Receive honor. Pokea. Receive honor in Mombasa. Pokea heshima. Honor in Kenya. Pokea. Honor in the name of your enemies. Pokea heshima katikati ya watesi wako. May you be honored. Ukeshimike. May you be honored. Ukeshimike. If I go to West Africa next week, but one. Nikienda kwa mataifa yao mengine wiki ijayo, baada hiyo wiki ijayo. And I see them responding well. Na nione wanapokea vizuri. I will not come back. Mimi sirudi ngo. I will stay there a little bit. Nitakaa kaa huko. 3 months, 5 months. Miezi mitatu, miezi mitano. November, I will see whether I can buy a flight. Alafu November, kidogo nifikirie kama nitarudi ama sitarudi. I know when I come back. Najua nikirudi. You already know how to respond now. Tayari mtakuwa mmejifundisha jinsi ya kupokea. Chai. See, when a man of God says something good. Unaona mtu wa Mungu anapoongea kitu kizuri. That is your time of changing your picture, your life. Hiyo ndio fursa yako kubadilisha picha yako, kubadilisha maisha yako. Your story can change by the receiving of the word. Hadithi yako inaweza kubadilika kwa kupokea neno. Your story. Hadithi yako ama maisha yako. Yes. Ndio. Just one word. Neno moja tu. Hey, Mephibosheth. Mephibosheth. The king said I should call you. Mfalme amesema nikuite. He said me. Anasema mimi. Why? Kwa nini? What did I do? Kwa nini uniite? He said he needed in the palace. Anasema anakuhitaji ikulu. Because he was a cripple boy. Manaka alikuwa ni kijana, alikuwa ni kijana. Because of the covenant of mercy. Lakini kwa sababu ya nadhiriza ya. He sent people to go to Lodiba. Akaituma watu Lodiba. He was living in Lodiba. Alikuwa analala Lodiba. A place of rejection. Mahali pa kukataliwa. Dejected. Kukataliwa. Separated. Ametengwa. Because he was a cripple. Kwa sababu alikuwa ni kiwete. But covenant of mercy. Agano hii la rehema. David woke up in the morning. Daudi akaamka asubuhi na mapema. And he said, is there any remnant in the house of Saul? Je, kuna mabaki yote kwa nyumba ya Sauli? That I may show the kindness of God. Ili nimuonyeshe wema Bwana. And Ziba, who was the worker, manager. Ziba ambaye alikuwa ni mfanyakazi akasema. He said, Jonathan has a son. Akasema Jonathan ana mwana. But the son is crippled. Ni mwana huyo ni kiwete. The reason why the people said, Jonathan said, the reason why Ziba said, but he's a cripple boy. Sababu kwa nini Ziba alisema ni kiwete? He wanted to stop David to minister mercy to him. Alitaka kuzuilia Daudi asimuonyeshe rehema. There are people that have presented a fake report against you. Kuna watu wamepeana ripoti mbaya kukuhusu. So that you cannot penetrate and make it in the place. Ili usipenye pale mahali. But I'm here to tell you. Lakini niko hapa kukuambia. Anointing. David said, Daudi akasema, go and fetch him. Nenda ukamlete. And the people went there to carry Mephibosheth. Watu wakaenda pale kumbeba Mephibosheth. He was a cripple boy. Alikuwa ni kijana kiwete. But no matter the crippleness, haijalishi uwete huo. The order has come to bring him in the palace. Amri imetoka aletwe ikulu. You will come out from that struggle, whether people like it or not. Utatoka
doesn't matter the skin of your color. It doesn't matter whether you come from Kisii or from Kalenjin. When God commands a word, you shall be positioned above. I say you shall be positioned above. If he says you are coming out, you are coming out. They enter in and they carried Mephibosheth with his crippleness. They moved him in the palace. I say you are coming out. I see you coming out. What is your Lodiba today? I say, what is your Lodiba today? God is sending a word. Your Lodiba in this day, but the Lord is sending a word. The benefit of the covenant of mercy from Lodiba to the palace. I say from Lodiba to the palace. From Lodiba to the palace. Lodiba of sickness to the palace. Lodiba of death. Ah, Lodiba to the palace. Lodiba of failure. Ah, to the palace. Ah, you shall be respected. Uta esimiwa. Hey. Hey. In the palace. Ah, ikulu. Mephibosheth. Mephibosheth. A crippled boy. Ambaye ni kiwete. But in the palace. Ameingia ikulu. You will be there. Utakuweko. A place of honor. Mahali pa heshima. A place of respect. Mahali pa kuheshimika. Mercy of the Lord will position you there. Rehema za Bwana zitakuweka pale. Covenant of mercy. Agano la rehema. It will never fail you. Haitakuangusha. Your enemies will work for you. Maadui zako watakufanyia kazi. When Mephibosheth was put in the palace, Mephibosheth alipowekwa ikulu, the king said to him, mfalme akamwambia, are you Mephibosheth? Akamwambia, wewe jina lako ni Mephibosheth. Are you Mephibosheth? Don't prolong my spirit. Wewe ndio Mephibosheth. Are you Mephibosheth? Wewe ni Mephibosheth. You don't know that word. Mephibosheth. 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 You read it in the Bible, yeah? Mephibosheth. It's like a Swahili word, or I don't know, Luya word, that people call wanyonyi. What is the meaning of the word wanyonyi? Ni kama jina hilo linaitwa wanyonyi. How many of you know wanyonyi as a name? Ni wangapi wanajua wanyonyi kama? What is the meaning? Maana yake nini? Ndege. Ndege hii ya aeroplane. But wanyonyi. Hey. Mephibosheth was a crippled boy. Huyu alikuwa ni kijana kiwete. Now he was put in the palace. Akawekwa ikulu. The king told him, Falme kamwambia, are you Mephibosheth? Wewe ndio Mephibosheth? He said, I'm a dead dog. Akamwambia, mimi ni umbwa mfu. I'm a dead dog. You know, when you are poor for a long time, unajua unapokuwa maskini kwa muda mrefu, your mind is framed to mentality, poverty mentality. Akili yako imejaa umaskini. Can I tell you something? Nikwambie kitu. Poverty is not a demon. Umaskini si pepo. Poverty is a condition of the mind. Umaskini ni hali ya akili yako ama mawazo yako. That is why in politics, na ndio sababu katika siasa, when they come on the power, they promise to fight them. Wanapokuja mamlakani wanaahidi kupigana nayo. Because there is no demon that politics can fight. Manake hakuna pepo ambalo siasa inaweza pigana nayo. They say they will come to fight poverty. Wanasema watakuja kupigana na umaskini. Illiteracy. Kutosoma. Those are the things that they mention. Hivyo ndio vitu wanataja. That's why when they form manifesto, they say we are going to create a million vacancies in 1 year. Wakati wanafanya siasa zao, wanasema tutaenda kuleta nafasi nyingi za kazi. Those of you that were here, nyinyi ambao mlikuwa hapa, before we change this altar, kabla tubadilishe, while I used to stand on this side, wakati nilipokuwa nasimama huku, I told you that this government, nilikwambia kwamba serikali hii, they promise that every 1 year they are going to set up the vacancy chance of one million people. Walisema kwamba kila mwezi wanaenda kutengeneza nafasi za milioni moja za kazi. But I told
told you 1 year will end. Lakini niliwaambia kwamba mwaka mmoja utaisha. Before even making 200,000 vacancies. Kabla hata watengeneze nafasi 2000. Forget about 1 million. Sahau kuhusu milioni moja. Now as I'm talking is going to second year. Sasa vile nakwambia hivi na kuongelesha inaelekea mwaka. He has never reached it to 1 million. Haijawahi fika milioni moja. And any creation of vacancy that is being prepared. Na nafasi yoyote ya kazi ambayo inaandaliwa. Most of them are being framed as effective. Yote ni ubadili ama ni uongo. Most of them are fake. Nyingi ni uongo. People are just being skinned outside. Watu wanapelekwa tu. Inside there is nothing that is going on. Ndani hakuna kitu kinaendelea. May God help us. Mungu atusaidie. I say may God help us. Nasema Mungu atusaidie. Poverty mentality. Akili ya maskini. Mephibosheth knew that he's a cripple boy. Kijana huyu alijua kwamba ni kiwete. He was living in Lodiba. Alikuwa analala Lodiba. A place of rejection. Mahali pa kukataliwa. A place of poverty. Mahali pa maskini. A place of failure. Mahali pa kushindwa. Because of his condition. Kwa sababu ya hali yake. And it was a demonic influence. Na ilikuwa ni msukumo wa kishetani. Of witchcraft. Ambayo ni ya uchawi. That caused the crippleness of this boy. Ambayo ilisababisha ulemavu wa kijana. Because when you are in fever, you are not okay. You have a problem of you are a lame person. Wakati ambao wewe ni kiwete. You are not supposed to enter in dominion power. Ustahili kuingia mahali pa mamlaka. There was a law that forbid you out. Kulikuwa na sheria ambayo inakuzuilia. So when the father died, baba alipokufa babake, they send up a spirit of cripple. Wakatuma roho ya ulemavu. So the nanny fell down with this young baby. Mtu mfanyakazi alianguka na huyu kijana mdogo. And then the boy became crippled. Na kijana huyu akakuwa mlemavu. By the power of witchcraft. Kwa nguvu za so that he will not get the position of power. Ili asiingie mahali pa mamlaka. But even though they framed him that way. Lakini hata kama alimfanya hivyo. The covenant of mercy. Agano la rehema. That David had with Jonathan. Ambayo Daudi alikuwa na Jonathan. He rose up in power. Aliinuka katika mamlaka. Is there any remnant? Je, kuna yoyote mama? In the house of Saul. Katika nyumba ya Sauli. That I may show the mightiness and the kindness of God. Ili nimuonyeshe wema wa Bwana. The same voice is speaking to you. Sauti hiyo inakuongelesha. Is there any remnant in Likoni? Je, kuna mabaki? Is there any remnant in Mombasa? Je, kuna mabaki Mombasa? Is there any remnant in Kenya? Je, kuna mabaki Kenya? That I may show the kindness of mercy. Ili nionyeshe rehema. Here I am. When I say like that, you say, here I am. Ninaposema hivyo nasema ndipo hapa. You are the remnant. Sema mimi ndio nabaki. So the boy was having mentality of poverty because he had been living long. Sasa mtu huyu alikuwa na akili ya umaskini manake ilikuwa imemkalia kwa muda mrefu. In poverty condition. Katika hali ya umaskini. If you tie a dog. Ukifunga umbwa. Or a chicken. Ama kuku. For 30 days. Kwa siku 30. If you untied. Ukifungua. And chase it from the house. Na uifungu ufukuze kutoka kwa nyumba. It will be running this way. Itakuwa inakimbia kizunguka. Am I right? Niko sawa. Go and try it. It will happen like that. Nenda ujaribu utaona. For 30 days. Kwa siku 30. A chicken tied. Kuku ifungu. If you untie it. Ukifungua. So that it can go out. Utafanya utaifukuza ili iende nje. No go. Haitaenda nje. Itazunguka. Itazunguka itarudi ndani. Because it is the mentality is that it is locked. Manake imezoea kufungua. Mephibosheth was told. Kijana huyu akaambiwa. Are you Mephibosheth? Wewe ndio Mephibosheth. He said, why do you consider a dead dog like me? Akamwambia kwa nini unajali umbo mfu kama mimi? I'm a dead dog. Umbo mfu. But let me tell you something. Wacha nikwambie kitu. Ecclesiastes chapter 4. Wakalatia 4. Ecclesiastes chapter 4. Ecclesiastes Mhubiri. Mhubiri 4. Verse that chapter 4. Verse is it verse 11? Mhubiri 4:11. He said to him that is connected to all the living. Inasema kwake yule ameunganishwa na walio mzima. There is hope. Kuna matumaini. For a living dog. Mbwa aliyo hai. Is better than a dead lion. Ana ubora kuliko simba aliyekufa. You are not hearing. Ujasikia hiyo. When that thing is entering you, you would have said amen. Hiyo kitu inapokuingia lazima useme amina. A living dog.
umbu aliyo hai is better than a dead lion. Ni bora kuliko simba aliyekufa. Even though you are poor, hata kama wewe ni maskini, but you are still breathing in and out, there is hope. Madamu bado unaishi, kuna matumaini. There is hope. Kuna matumaini. A living dog is better than a dead lion. Mbwa aliye hai yuko bora kuliko simba. You are better than a rich person who is already dead. Uko bora kuliko mtu tajiri aliyekufa. Thank you, Jesus. Asante Yesu. So you see? Unaona? He says, Ziba. Akasema Ziba. Who has been a manager of your father's household? Ambaye alikuwa ni mwelekezaji ama msimamizi wa nyumba ya baba yake. He will serve you. Atakutumikia. Look at that. Angalia hiyo. The benefit of this covenant. Faida ya agano hili. Restoration now. Kurejeshwa. He said, all the farms of your father. Inasema mashamba yote ya baba yako. Ziba work and his children. Ziba atafanya kazi na watoto wake. And they will bring it to you. Na watakuletea. But as for you, lakini wewe, you shall remain on the table of the king. Utabaki mezani ya mfalme. All the days of your life. Siku zote za maisha yako. You shall dine with the princes. Utakula and na, the prince. Na utakula na wafalme. Even though he's a cripple boy. Hata kama yeye ni kiwete. These are privileges given to him. Hizi ni fursa amepewa. Because of this covenant. Kwa sababu ya agano hili. And what he lost. Na kile alipoteza. Ziba will work and restore it back. Ziba atafanya kazi na regeshe. He said everything of your father. Akasema chochote cha babayo. Has now hence transferred to you. Sasa kitaletwa kwako. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. The son of the living God. Mwana wa Mungu aliye hai. I transfer. Mimi ninarejesha. Everything that was taken away from you. Chochote ambacho kilichotolewa. I command the restoration. Isha kurejesha. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Everything. Chochote. Chochote ambacho watu walichukua. Watu walichukua. Walichukua heshima. Walichukua utukufu. Walichukua afya yako. Walichukua amani yako. Walichukua ndoa yako. Walichukua kazi ya mikono yako. Walichukua nyota yako. Walichukua hatima yako. Leo, wacha agano likuregeshe. Unarejeshewa, unarejeshewa, unarejeshewa. Urejeshewe. May everything that you lost to be restored. Chochote kile uliregesha, ulipoteza kiregeshwe. Let it be restored. Kiregeshwe. Kila ulipoteza ukiwa katika tumbo la mamako, kiregeshwe. Kila waliiba wakati ulizaliwa, mtu badala ya kuchukua na mkono wa kulia akakuchukua na mkono wa kushoto, ukawa ni mtu wa bahati mbaya. Chochote ambacho unafanya imekuwa ni bahati mbaya, na simama nikitangaza, bahati mbaya imeondolewa leo, bahati nzuri inasimama juu yako katika jina la Yesu. Hey! Bahati mbaya imepotea. Mtu wa bahati mbaya walikutega mitego kwamba hautaoa ukakaa na mke. Leo nakutangazia kuishi na mkeo. Leo nakutangazia kuishi na mumeo. Nakutangazia biashara yako iendelee. Natangaza watoto wako wasome. Natangaza wazazi wako awe wa baraka. Natangaza biashara unayoifanya isimame. Natangaza ndoa yako iendelee. Natangaza masomo yako iendelee. Waliokuroga watakuroga, watakuroga. Hawataweza kuzima nyota yako, maana unaenda kung'aa tena. Inaenda kung'aa tena. Inaenda kung'aa tena. Nyota inaenda kung'aa tena. Haukuheshimika katika ukoo wenu. Haukuheshimika katika wazazi wenu ulipozaliwa. Watu walikudharau katika kijiji chenu. Lakini kila ambacho kilikuwa kimekataliwa,
sasa kimeanza kuwa kitu cha faida. Unaenda kuwa mtu wa baraka tena, unaenda kuwa mtu wa baraka kwenu. Wewe ndio utakuwa nyota yao, wewe ndio utakuwa kiongozi wao, wewe ndio utakuwa mwelekezi wao. Mafuta yakukalie, neema ikukalie, kibali kikukalie, nguvu zikukalie katika jina la Yesu. Wewe nipandishie hiyo kitu bwana. Hey! Thank you Jesus. Sikia mafuta imekuja sasa. Nasikia mafuta imeingia. Nasikia mafuta ya urejesho imeingia. Watu waliochukua hekima yako, waliochukua heshima yako, waliochukua baraka zako kwa uchawi ama kwa ushirikina ama kwa njia yote ile, Yesu aliyekufa pale kamsalabani alimaliza yote. Natangaza hii hadamu, natangaza hii agano, ilete rehema za Mungu juu ya maisha yako. Ibiwa Mephibosheth, hawa watu watakuwa fanyi kazi wako. Hawa watu watafanya katika mashamba ambayo ilikuwa imechukuliwa, mashamba ilikuwa imeshikwa mateka, wanyang'anyi walishika mali za baba yako, vitu ambavyo baba yako alitabika, vitu ambavyo mumeo alitabika, vipi ambavyo watoto wako alitabika, vikachukuliwa na maadui. Leo nakutangazia vinarudi tena. Kwa hili agano vinarudi tena. Rudishiwa. Akukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Kimbilia huyo Yesu atakusaidia. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Yesu, siaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Kuna mtu alichukua nyota yako, shika mikono kwa kichwa katika jina la Yesu wa Nazareti aliyehubiriwa toka enza jadi. Leo nasimama hapa na ninatangaza kama kuna nyota ya mtu huyu imechukuliwa, hatima ama utukufu wa mtu huyu, natangaza urejesho juu ya vichwa vyao, juu ya maisha yao, juu ya kazi ya mikono yao. In the mighty name of Jesus. Yusufu hautaona mkono wa Mungu kama ndugu zako watakutupa shimoni. Ilikuwa ni fursa ya wewe kupenya ili ukapate kuingia ikulu, ukaonewa na Potifa, lakini hiyo neema ikakufuata mpaka gerezani. Natangaza hiyo neema iwafuate, hiyo neema iwafuate mpaka kazini mnapoenda, hiyo neema iwafuate kanisani mnapoenda, hiyo neema iwafuate watoto wenu, ifuate ninyi kwa biashara zenu, ifuate ninyi kwa huduma zenu, hiyo neema iwafuate. Hiyo neema iwafuate. Aliyeonekana ya Mephibosheth akiwa ametemwa, akiwa amekaukia kule Lodiba, hayukuonekana kama mtu wa maana, na kumbe alikuwa ni familia ya ufalme aliyofungiwa nje na wachawi wale walioweka mawe kubwa katika malango ya Lazaro asifufuke. Wakasema kwa sasa anaoza,
Walio sema hayo ni wale walio zaliwa naye. Walio jikamba kwamba wanataka afufuke. Martha akamwambia Yesu, kama ungelikuwa hapa ndugu yangu Lazaro hangelikufa. Lakini Yesu akamwambia liondoe ziwe, ndugu yako afufuliwe. Martha akasema haiwezekani, maana kwa sasa nanuka. Wako marafiki wanaosema wako na wewe, lakini kumbe ndio wanazuia kuinuka kwako, wanazuia kuendelea kwako, wanazuia kufanikiwa kwako, wanazuia kupenya kwako. Maadui zako, marafiki ambao wamekutetea, waliosimama pamoja nao, kama vile umeweka mikono yako kwa kichwa, natangaza hiyo mikono irejeshwe. Waliomkataa Lazaro kufufuka, waliona akiondoka kaburini na macho yao. Bwana Yesu anasema atakuandalia meza mbele ya watesi wako, utakula kwa hiyo meza wakiona. Natangaza utakula wakiona, utajenga nyumba wakiona, utaimba wimbo wako wakiona, utaendesha gari lako wakiona, utajenga nyumba wakiona, utaolewa wakiona, utaweka biashara ifanikiwa wakiona. Maadui zako hawatakuzuia kuanzia leo. Natangaza maadui hawatakuzuia. Maadui zenu wote wakae chini ya nyayo zako. Jesus. Ni neema ya mkombozi, ni neema ya mkombozi, mefanyika kuwa wana na nimehesabiwa haki, mefanyika kuwa wana na nimehesabiwa haki, mefanyika kuwa wana na nimehesabiwa haki. Mumefanyika kuwa wana na mumehesabiwa haki. Usiangalie udhaifu wako, mumefanyika kuwa mwana. Usiangalie udhaifu, na nimefanyika haki. Mumefanyika kuwa wana na nimehesabiwa haki. Mumefanyika kuwa wana na nimehesabiwa haki. Mefanyika kuwa wana na nimehesabiwa haki. Mefanyika kuwa wana na nimehesabiwa haki. Mimi nimefanyika kuwa wana na nimehesabiwa haki. Na wewe umefanyika kuwa wana na nimehesabiwa haki. Maendeleo, in Jesus' name.
nimefanyika kuwa mwana na nimesabiwa haki nimefanyika kuwa mwana na nimesabiwa haki kila walichukua nimefanyika kuwa mwana kila walichukua maisha nimefanyika shika mateka kila kitu walichukua chochota mbeja kumechukulio in the mighty name of Jesus Christ ninakupatia heshima ninakupatia kibali ninakupatia neema hiyo uheshimiwe katikati ya mandugu zako katikati ya shida uinuliwe kazi ya mikono yako ibarikiwe miguu yako ikupeleke kwa faida kwa jina la Yesu nimesabiwa haki nimefanyika nimefanyika kuwa mwana na nimesabiwa haki nimefanyika kuwa mwana na nimesabiwa haki nimefanyika kuwa mwana na nimesabiwa haki nimefanyika kuwa mwana that is taking away your own. Nimefanyika kuwa mwana. Heshima, utajiri na baraka. Nimesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana. Nimesabiwa haki. Na kurejeshea chochote ambacho kimeibiwa. Nimefanyika kuwa mwana. Heshima na utukufu wako. Nimesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana. Hey. Nimefanyika haki. In Jesus' mighty name. Nilema siku star. Macho madui walichukua. Nilema. Nilema. Jesus. Nilema. Receive. Nimefanyika kuwa mwana na nimesabiwa haki. Receive whatever was taken away from you. Your glory, your virtue, your power. God bless your life. Nimefanyika kuwa mwana. Nimesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana. Nimesabiwa haki. I release it back to you in the name of Jesus. I bless your life in Jesus' name. Utapata hiyo kibali in Jesus' mighty name. Utapata kibali in Jesus' name. Na nimesabiwa haki. Pokea hiyo kibali. Chochote ambacho walichukua. Weka huru siku ya leo. Jana walikombolewa. In the name of Jesus. Bwana akubariki akupe hiyo neema. Bwana akubariki akupe hiyo neema. Siku star. Bwana akubariki akupatie hiyo neema. Whatever was taken away from you.
heshima yako na utukufu wako. Pokea in Jesus name. Whatever was taken away from you, I release it and bless it up in Jesus name. Kile maadui walichukua na kurejeshea kwa jina. Pokea. Kile maadui walichukua na kurejeshea in the mighty name of Jesus. Pokea. Kile maadui walichukua na kurejeshea in the mighty name of Jesus. Receive. Kile maadui walichukua na kurejeshea in the mighty name of Jesus. Receive. Kile maadui walipokea wakaiba na kurejesha in Jesus name. In Jesus' mighty name. Na kurejeshea heshima na utajiri in Jesus name. Kurejeshea in Jesus name. Na kurejeshea baraka zako na heshima in Jesus name. Na kurejeshea baraka zako na heshima. Adui walichukua heshima utukufu kwa Jesus name. Receive it. Receive favor in Jesus name. Na nimesabiwa. Adui walichukua, ninaachilia kwako barikiwa kwa Bwana Yesu. Urejeshewe in Jesus name. Nimesabiwa. Na kurejesha heshima baraka zako kwa kila adui walichukua na kuachilia katika jina la Yesu. Receive it in the name of Jesus. Whatever the enemy has taken away from you, I bless your life in Jesus' name. Whatever the devil has taken away from you, I release it over you back in Jesus' mighty name. I release this blessing over your life in the mighty name of Jesus. Restoration. May the Lord restore your life. Whatever the devil has taken away from you, I give it back. I give it back. I give it back. I give it back. Give it back. In Jesus' name. I give it back in the name of Jesus. I break the power of the enemy. I release the covenant of God to work in the life of your daughter, your son, in Jesus' name. I release the blessing of God over your life. You shall be a champion in Jesus' name. You shall be a champion in Jesus' name. You are protected in Jesus' name. The Lord will restore you. Everything that is taken away from you, na kurudishia. Na rejesha heshima na baraka zako in Jesus' name. Narejesha heshima na baraka zako in Jesus' name. Narejesha heshima na baraka zako in the mighty name of Jesus. Narejesha heshima na baraka zako in the mighty name of Jesus. Narejesha heshima na kwa jina la Yesu. Pokea. Respect, blessing over your life in Jesus' mighty name. Heshima yako kurudie. Kila adui walichukua na ondoa kwa jina la Yesu, na kurejesha heshima na baraka in Jesus' name. Respect and honor to protect you, father you, all the days of your life in Jesus' name. Respect and blessing and honor, father you, all the days of your life in Jesus' name. Na kurejeshea kila adui amechukua in Jesus' mighty name. Na kurejeshea kila adui amechukua in Jesus' mighty name. Kurejeshea baraka za Bwana in Jesus' mighty name. Kurejesha heshima ya Bwana juu ya maisha in Jesus' mighty name. Nimefanyika kuwa Bwana. Kurejesha heshima ya Mungu juu ya maisha in Jesus' mighty name. Na nena baraka za Bwana Jesus. You are blessed, O Favour, in the name of Jesus. Nimefanyika. Nimefanyika kuwa Bwana. Na nimesabiwa haki. Nimefanyika kuwa Bwana. Sikiliza. Mefiboshethi aliambiwa atakula na mfalme siku zote za maisha. Waliokuwa juu yake wakafanywa kuwa wafanyikazi wake.
na kaambiwa atakula katika ikulu miaka yote ya maisha yake, all the days of his life. And I want you to know that hautamalisha na aibu, utamaliza na heshima. Amen. Utamaliza na heshima. Amen. Utamaliza na heshima. Amen. Yuko mtu mmoja aliombea juzi, ana miaka 75. Huyo jamaa kaniambia kwa miaka 30 amekuwa akitafuta mali. Ni bilionea sana huyu jamaa. Amekuwa akitafuta mali for 30 years. Amekimbia huku na huko akitafuta vile ataweka mali. Ameweka real estates, ameweka magari, mafactory, billionaire. Sasa nasema huu ni mwaka wa 11 akiwa anatafuta vile atapona akigonjeka. Mali zake zote anauza, akipata pesa akitafuta kujitibu ili apate kupona. Swali likaja ndani ya moyo wangu kujiuliza, maisha ni nini sasa? Kama miaka yetu yote tutakimbia tukitafuta mali, tukimaliza kukusanya tunaanza kuuza tukijitibu, ikiisha tunakufa. So what is life? The best thing, decision in my heart, is too good to everyone. Every day unapoamka, tafuta kutimiza ahadi yako uliyompa Mungu. Fanya mema kwa mtu, mtumikie. Tatua tatizo la mtu, jibu swali la mtu. Tafuta vile ufalme wa Mungu unaweza kuwa promoted. Hilo jambo litakufuata ukiondoka dunia hii. Amen. Yale uliotenda kwa madhabahu haya na madhabahu mengine ndio atakayo kutetea. Amen. Kule utaenda. Amen. Yana uwezo wa kukupatia heshima katika maisha haya. Amen. Kwa ajili ya ile agano. Na mwisho hautaangamia. Amen. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa niliyofanya kwa kujua na kutojua. Mimi ni mwanadamu hukosea kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Moyo wangu ninakupenda. E Yesu, kwa huruma zako nihurumie. Usiniache nikapotea. Wala nikaenda katika njia ya Kaini. Niruhusu niwe miongoni mwa wateule. Nipigane vita hivi vya imani. Nikikosea unionye. Nikipotea uniite. Baba, niko tayari kuitika. Na nikionywa, niko tayari kusikia. Nisaidie. Nisipotee. Mimi na nyumba yangu. Na wale ninayoitanishwa na wao. Naomba nikao wa baraka. Wa faida. Katika maisha. Ya yeyote. Anayeunganishwa kwangu. Ee Mungu. Unipe njaa. Na kiu. Kwa ajili ya neno lako na kazi yako nikutumikie, iwe usiku iwe mchana, nipe hiyo neema Bwana. Usiniache nikawa mtu wa kidini. Nirehemu Bwana,
nichochee na roho ya maombi na maombezi utakatifu haki uaminifu nirejeshe nyota yangu hatima yangu heshima yangu utukufu wangu uliochukuliwa na maadui katika jina la Yesu nimeomba ee Mungu unisaidie kwa maneno hayo ambayo mmenena nasimama nikitangaza yatimie katika maisha yenu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu Bwana Yesu awape kibali mnapotoka hapa wiki hii iwe ya faida kwenu. Naondoa magonjwa kwenu wanaoumwa katika mili. Nimeshika mateka maroho yote ya magonjwa na yakusanya na kuyaweka kwa msalaba wa Calvary. Na ninanena uzima na afya katika mili yenu na katika maeneo hayo. Wale mliopungukiwa na hela, ninafungua milango ya pesa kuelekea kwenu. Kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Watu wanaohitajika kukuletea milango ya baraka na wafungua wakutane na wewe. Na waunganisha kwako kupitia kwa mitandao. Na waunganisha kwako kupitia kwa kukutana tu. Na waunganisha kwako katika njia utakayoiendea. Inua mkono wako wa kushoto juu. Sema Bwana Yesu, nikutanishe na malaika wangu wa kunikutanisha na watu. Kuanzia leo, ee malaika wangu, unayeniongoza, niunganishe na watu watakaoleta heshima, amani, baraka na faraja katika maisha yangu. Ee Mungu, nitumania malaika. I unlock that angel mali alikuwa amefungiwa. I unlock that angel aje kutana wewe. I command that door open up from west, east, north, south. Every destiny helper ambaye amefungiwa mali na ondoa kifuli, nafungua yeye kutana na wewe. Mali ambapo faili yako ilificha, ulifanya application, faili ikafichwa ionekani, napangua hiyo mipango na kuweka hiyo faili machoni pa my manager, ataiona leo. Wale mme apply visa, I command your door of visa open up in the name of Jesus. Wale mko na passport na mjasafiri na mnataka kusafiri, inua mikono juu miwili, sema Bwana Yesu, uko na passport unataka kusafiri, na kutangazia kusafiri upate visa. Watu marafiki zako wakuite katika mataifa mbalimbali, kula ambapo kutaleta heshima na baraka. Na katisha miguu yako isikimbilie machafu na isikimbilie maovu. Mali ambapo watu watakatisha maisha yako, na kataa usipate hiyo visa. Na kutangazia baraka peke yake. Heshima katika ndoa yako. Heshima katika nyumba yako. In the name of Jesus, somebody say amen. Amen. Wacha tufanye prophetic. Prophetic declaration moja tu. Chukua simu yako. Kama uko na simu, wacha nifanye prophetic declaration. Walio na simu, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha yangu natamani kufanana
nawe Yesu. Natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha yangu natamani kufanana nawe, natamani kuongea nawe Yesu, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Oh, inua simu juu. Wale mnayo lakini wale hawana, tumia mkono wako tu. Kama una simu tumia mkono, chukua matendo ya imani, tumia mkono tu. Natangaza kwa jina la Yesu. Kwa hawa wameinua simu zao, natangaza pesa ya kimiujiza kwa mpesa zao. Natangaza pesa zingie kwa hiyo mpesa wiki hii. Za madeni watu wakulipe wiki hii. Kama ni mikopo ikaingie kwako wiki hii, pesa za faida zingie kwako. Natangaza hiyo simu yako upate ujumbe mzuri, aidha kwa email ama mpesa, upate SMS, upate WhatsApp. Natangaza ujumbe mzuri utakao kusisimua, utakao kuchekesha, utakao kupatia amani. Pokea! Kwa hiyo simu yako natangaza kwa siku saba hizi, ukirudi hapa Jumapili uwe na ushuhuda. Kuanzia hapa kuwe na mtu atakayepokea simu itakayomsisimua, itakayompatia furaha, itakayokupatia amani. Receive it! Receive it! Receive it! I command somebody to call you and open up your door. I decree that prophetic word itendeke kwenu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nimetangaza. Haya, iweke kwa mkono ule mwingine. Umeiweka? Haya, inamisha chini hivyo, iachilie chini, usiinue juu. Na wale wengine weka mkono ule mwingine sasa juu. Kwa hiyo simu natangaza watu wabaya wanaokuendea kichini chini, walio na mipango miovu na umawaweka majina yao pale, ninatangaza kupotea kwa hizo akaunti zao. Naondoa marafiki wanafiki katika simu yako. Naondoa jumbe mbaya ambazo zina mipango ya kukuendea vibaya cha mauti, natangaza zipotee katika hiyo simu. Watu wasipate hiyo namba yako, watu waovu wasipate hiyo namba yako, watu wabaya wasipate hiyo namba yako, watu ambao ni waongo wasikue marafiki zako, wasikutane na wewe, wajanja wasikutane na wewe, wakora wasikutane na wewe. Natangaza na lemaza hiyo namba, haitatokea kwa mikono ya watu ambao ni waovu wanaokuchangia kushindwa katika jina la Yesu, nimetangaza. Bas. Sasa nataka ushukuru Mungu kwa maneno yake chako. Sema asante Yesu kwa kunipatia baraka, kunifurahisha na ahadi zako za agano. Nionee rehema wiki hii tunapoanza, nitetee. Jumapili nilete ushuhuda kwa jina la Yesu.
pokea ponyaji, pokea heshima, pokea ni baraka, pokea ni wokovu, pokea ni neema kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makono ya mkofu, shangwe na nderemo.